mimi ndio dem, mimi ndio naonanga guy na hata every other time. Sindo aseo sababu jumize na vidole, tena uanze kutafutana na guy na tena. Kwa nini fujo pia? Oh, ni fujo. Unaweza fanya na imekuja. Curious, huh? You know? Okay. Oh my God! I mean, those are very genuine questions. So, I'm check and come. Which genuine questions? They could you meet the sasa sangapi pia miniko? Mi mwenye niko na watoto kwa nyumba, niko too busy. Ay, mwadani. I will lazima find time. No. Give me your time. Alaini sio niambia uko na nini? Niambia uko na gadgets. Sasa ni vitu yetu. Wewe wanaume fia men. Soft trade. Eh. Ani za zio za satisfy. Hakuna touch, yes, for a fact. But acha tu kama ina serve at the moment, which has served tu. Ndio na vitu zinafanyaga mtu anarudi kwa ex. X. X for a reason. Hey. Ujai rudi kwa X. Ai, mimi siwezi. Haujawahi kwa maisha yako tangu uanze mapenzi. Wacha nikwambie. Mimi, one thing about me, I don't give up on you. I don't. Nita struggle. Mpaka ifike mwisho. Naye nikitoka, I give it my best. Ai, enda. Enda kabisa. Nyani wa mtu. Enda. Na ngojanga tu sasa na nikisha jaribu and then things don't work out. I just wait for you to get tired of me. Yeah, and call it quits yourself. Unafanya vitu zinachokesha mtu sasa. Bas, naleta tu kisirani. Sinishike. Wala usiambie tu mtu. Don't touch me. Oh, mimi nikufunze. Mimi mama yako. No, hey. When you're fed up, siwaambie tu mtu, this is not working. No, you've also shown that you can have whatever you want. You've shown me that a million times. You're not the girl I want anymore. Yeah, that's why nisirudi nyumbani hii time. That's why nafanya hii. That's why naenda mpaka kwa choo na simu yangu. These small things we see, we know. Mtu anaenda kwa choo na simu yake. Ni mtu wewe umemwonyesha unachokoranga simu yake. Hakuna mwanaume akianza kwa fishy dem, labda ni biashara. Hakuna sneaky links. Wana kwa nini hiyo miezi yote hujaingia na simu kwa cho? Ulikuwa unaiacha hapo kwa hakuna cause hujaanza kucheat. Ukianza kucheat unakuwa very different. Eh? So hizo t-shirts zilikuwa hapa juu ulikuwa umezoea kuvaa common t-shirts. Ah, sasa zivaliwi ka brand new kama rashi hivi. Babe nimeona ni jitreat. So we know. Wewe sasa ukikana mtu wako umekana mtu wako 3 years. Aujaya hata msuggestia change t-shirt. Ujaya hata mnunulia longi mpya. Akianza kujichenchia shida. Wacha nikwambie maneno ya kununua na kutonunua. I did. My baby daddy nilimpata ajui kuvaa. Mimi ndio nikakuwa designer. Eh? Babe unaona na matisha hii na hii. Alafu short unavaa na sandals eh? Zinakaa hivi. Polo t-shirt zinaenda na nini? Bro, kakisha ngara kako kwa street. Say that again. Ati nikufunze? Kama una sense of fashion, kana huko. Sikufunzi mtu. Kama una pesa, kana pale. Sikuji kwanza kununua. Umenganishia mtu. Nilimfunza. There are things. Hata kuoga. Okay. There are things. Unaenda unamwambia, babe, tumia shower gel inaitwa hii na hii. You do not sweat the entire day. Tumia hii roll-on. Tumia these. Shave like this. Bro, siyezi nkia uko na kula bush 24/7. Do this. Simple tasks. Hey. Hygiene. Taksha ngara. Eh? Ameenda gym. Eh? Kenda gym na kule unakula. Paka uli introduce gym. Paka. Paka. Awende uli jichimbia shimu yako. Hey. Chika mtu tu akae vile anakaa. Vile ulimpenda, ama huku mpenda hivyo? Of course kumpenda nilimpenda. Lakini, wacha akae vile ulimpenda, watu wasimchokore. Siwezi kuwa naendelea kungangana mimi kai fine, thank you. We ukae maziwa mala. Tukitembea, afadhali wanasema, hey, couple goals. Ewo.
my has Lord. Come. I wonder. So telling me it's you, jaonesha mtu. Akisha kwa fine, anachukuliwa na kienyeji. Wacha ni groom mtoto yangu. Let me groom my son to the best. Nijue at least huyu hata ini. Hata akienda, ni kuenda ameenda. Sawa, anajitaftia maisha. Kini a whole grown man. Turn off. Makucha unataka kuweka makucha. Unaikia nani makucha? Why? Why do you have a tisijui kidole? Na mtu anakuambia, niaje. Niaje. What is this? Hii nini? Hii unataka ufanyie? Kila mtu wako na raha zake. Eh, we basi tafuta wenye wa. Kuna watu wanapenda makucha ndefu. Tafuta wenye, hii ina waentize. Mimi haini-entize. So nikikuambia, I'm not going on a date with you. It's because they scrutinize. Hizi makucha, hata kama si mrefu. Yeah. Unaona makucha yako iko neat. Like yo, kuna mwenye anaeka yo makucha inakoga ya nini? Sielewi. Yo ndo pati. Ya nini? Ya nini? Eh, hata msichana mwenye ana akili basi atakubali hiyo hiyo kidole inaingia sijui na hii. Hii yenyewe inagwara hata ukijigwara hivi unaumia. Na it's your skin. Anyway. Paka ukafunza mtu kukata makucha. Hey, yeah. Fanya kazi. Hey, wow. Fanya kazi mimi. Sasa hii mtu anavaa hapo Instagram amepiga look at the unfinished eh? Kifua iko nje hivi. Yeye ameenda gym. Wah, kuna picha nje nitengenezea before and after. That is before to a chant. Yeah, kwa nini alikuwa fat so? Hakukuwa fat so, alikuwa skinny. Very skinny. One. Two. Yeah, so no, alikuwa anavaa very baggy t-shirts. Okay, hapo sasa. Very baggy. Nikamwambia hapa naye bana. Zi. Zi nikamwambia hizo uache zitakuwa night dresses zangu.